Hey, mambo vipi? Karibu tena kwenye tutorial yetu ya leo, na leo tutajifunza jinsi ya kuandika barua rasmi kwa kutumia Microsoft Word. Kama tunavyofahamu, barua rasmi ni barua muhimu sana kwa ajili ya mawasiliano ya kiofisi, kuomba nafasi za kazi, kutuma malalamiko, lakini pia hata kutoa taarifa. So katika video hii tutaweza kuangalia muundo wa barua rasmi na kisha tutaandika ndani ya Microsoft Word mfano wa barua rasmi, na utaweza kujua jinsi gani ya kuweza kufanya hivyo na wewe ukiwa katika kompyuta yako. So moja kwa moja twende tuanze kwa kuangalia sehemu kuu za barua rasmi ambazo unatakiwa uzingatie. Sehemu ya kwanza ni anwani ya mtumaji, na hii ni anwani yako wewe ambayo unaandika hiyo barua. Inapaswa kuwa upande wa kulia wa kurasa yako hiyo ambayo unaandikia hiyo barua. Kama sisi hapa itakuwa huku upande wa kulia, kama tulivyoangalia kule katika barua Kirafiki tulipokuwa tunatengeneza. Kama hujaangalia hiyo video, nimekuwekea katika description. Basi ile anwani tuliyoweka upande ule, na katika barua rasmi tunaweka upande huo huo ya wewe mtumaji. Lakini pia itafuatiwa na tarehe ambayo itaandikwa chini tu baada ya kumaliza anwani ya mtumaji, na baada ya hapo utaandika anwani ya mpokeaji. Katika barua ya Kirafiki hatukuweza kuweka anwani ya mpokeaji, lakini tayari katika barua rasmi unakutana na anwani nyingine ambayo ya yule ambaye atapokea hiyo barua, yule ambaye unamwandikia. Utaweza kuandika jina, cheo, anwani kamili ya ofisi ama kampuni ya huyo mpokeaji katika hiyo sehemu ya anwani ya mpokeaji. Lakini pia kutakuwa na salamu, lakini itakayokuwa rasmi tofauti na kule katika barua ya Kirafiki. Hapa unaweza kukuta unaandika ile mheshimiwa fulani ama kwa mkurugenzi, vitu kama hivyo tutaweza kuona tutakapoandika mfano hapa. Lakini pia kutakuwa na sehemu kuu, ile sehemu ambayo utaandika ujumbe wako ambao unahitaji kuandika, na ni lazima iwe ya wazi na ni fupi na rahisi kuweza kueleweka, ambayo imetumia lugha rasmi, isiwe ni lugha ya mitaani ama lugha ya sehemu nyingine ambazo sio rasmi. Lakini pia tutamalizia na hitimisho, ambapo tutakuwa na sehemu ya kutufanya sisi kuonesha heshima, kwa mfano wako mwaminifu ama kwa heshima na vitu kama hivyo. Lakini pia sahihi na jina lako zitafuata chini kabisa kukamilisha barua. So twende moja kwa moja tuingie ndani ya Microsoft Word yetu na tuweze kuanza kuandika barua rasmi. Okay? So tumesema kitu cha kwanza tunaanza na anwani yako wewe mtumaji ama mwandishi. So hapa acha tufute hii, na kisha kama kawaida mimi nitachagua font ambayo nahitaji kuitumia, Times New Roman kwa kuja huku juu, na hapa tutaandika font size iwe ni 14, na kisha tutaondoa bold, sihitaji kuwa bolded. Kama unahitaji kujifunza Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint, tayari kuna tutorial mbalimbali ambazo nimekuwa nikiupload hapa katika YouTube channel yangu. Unaweza kuangalia video zangu ukazikuta ukajifunza jinsi ya kutumia software hizi. So baada ya hapo tuta align katika sehemu hii ya paragraph. Tutachagua hapa align right kwa sababu tunahitaji kuanza upande wa kulia anwani ya mpelekaji ambaye ni sisi. So baada ya hapo tutaandika anwani yetu. So anwani hapa mimi itakuwa ni mtaa wa Uhuru. Okay? Alafu itafuatiwa na jiji la Dar es Salaam, na itafuatiwa na Tanzania. Okay? Kama hivi. Then baada ya hapo tutashuka chini, na kinachofuata ni tarehe ambayo tumeandika hii barua yetu. Tarehe ni kitu muhimu sana katika barua. Kwa hiyo hapa chini, na tarehe itakaa hapa baada ya kumaliza anwani. So taandika mimi hapa tarehe 15 Oktoba 2024. Then baada ya kumaliza hapo tutashuka chini kwa kuclick enter katika keyboard zetu, na tutaenda upande huu wa kushoto sasa ili kuandika anwani ya mpokeaji, yule ambaye tunampelekea. So nitakuja mimi nita align left, kasa yangu imeshakuja left, nita click enter kuacha mstari hapa. Kuna barua nyingine, barua rasmi zinakuwa na kumbukumbu namba ambayo inakuwa inakaa sawa na tarehe, lakini inakaa huku upande wa kushoto. So kila barua inakuwa ina utofauti kidogo. Hapa kuna vitu vingine, kwa mfano hapa katika
hii hapa address, inamaanisha hii anwani yetu ambayo sisi tunaandika hii barua. Umeona hapa hatukuandika sanduku la posta, lakini utakutana na barua nyingine unaandika sanduku la posta lako. Okay, so nitakuonesha baadaye kabla ya video hii kuweza kuitamatisha jinsi gani kuna mifumo tofauti ya anwani ambayo unaweza kuitumia. So hapa wacha tuweze kuandika anwani ya mpokeaji tunaimpelekea mkurugenzi huyu. Okay, mkurugenzi wa rasilimali watu, kampuni ya maendeleo. Okay, wacha tuweze kupunguza kidogo hizi hati ili zikae vizuri. Na hapa anwani ya mpokeaji wacha tuipunguze, au hata tunaweza kushusha chini hii, mkurugenzi wa rasilimali watu, kampuni ya maendeleo, na tukaendelea hapa chini kwa kuandika sanduku la posta SLP, lakini sanduku la posta langu ni 123 okay, Dar es Salaam. Simple kama hivi, na baada ya hapo tumalizie na Tanzania huko chini. Okay, kwa hiyo tupo na anwani ya mpelekaji, sisi tunaandika hiyo barua na tarehe hapa, na baada ya hapo tukaandika ya mpokeaji huyu ambaye tunampelekea hii barua. Baada ya hapo click enter na utaandika mwanzo wa barua, ama tunasema ile salamu rasmi. Kwa hapa mimi nitaandika ya kwangu mimi, mheshimiwa mkurugenzi. Okay, tayari kama hivi. Una uwezo wa kuacha hapa space tabu kama hivi ukaweka, ama unaweza hata ukaanza hivi kama hivi ya kwangu unavyoiona, lakini pia unaweza hapo ukaacha space kuweka muonekano mzuri wa barua yako ili iweze kusomeka vizuri, lakini wacha tuache hapo hivyo kulingana na space yetu hapa. So baada ya hapo uta click enter. Okay, utaanza sasa kwa kuanza kuandika kichwa cha barua, na kichwa cha barua kinakuwa kati center hapo. Kwa hiyo acha katika alignment tuweke align center, na kasa yangu ipo center sasa hivi. Tutaanza yahusu barua yetu maombi ya kazi. Simple tu kama hivi. Unaweza ukai-highlight na ukaipigia mstari kama hivi, lakini pia unaweza hata ukaiweka bolded. Baada ya hapo inajitosheleza, inategemeana na barua yako. Unaweza kuweka kichwa cha habari chochote hapa. So baada ya hapo kuna wengine hawaandiki kichwa cha habari, wanaenda moja kwa moja katika bodi, lakini ni vizuri kuweka hicho kichwa chako cha habari ambacho kitaelezea barua yako inahusiana na nini. So uta click enter, tuta align left, tuanze kuandika kile ambacho tunahitaji kukielezea, ujumbe wetu mkuu wa barua hii. So mimi nitaanza kuandika hapa haraka ili tuweze kukamilisha. Okay, tayari nimeandika barua fupi hapa, nimeweka maelezo kidogo kama hivi ambavyo unaona, ambayo yanahusiana na hii barua yetu ya kuomba kazi katika nafasi kama afisa masoko katika kampuni ya huyu ambaye tunamtumia. Okay, so moja kwa moja baada ya kumaliza katika hii sehemu kuu ya barua yako, kinachofuata ni kuweza kuhitimisha barua yako, ama tunasema mwisho wa barua. Na hapa katika mwisho wa barua kuna vitu kadhaa. Kitu cha kwanza tunaandika maneno ya heshima, kwa mfano kwa heshima. Baada ya hapo unaendelea mfano saini yako na jina lako. So moja kwa moja wacha tuweke simple tu, tuandike kwa heshima. Kumbuka haya maneno ambayo tunayaandika, kuna maneno tofauti ambayo unaweza kuyatumia ambayo yanaweza kubadilisha barua yako ikawa inaonekana vizuri zaidi, lakini sisi kwa vile tunafanya mfano tu na kuoneshana jinsi ya kutengeneza katika Microsoft Word, basi tunaandika ya kawaida tu, lakini barua ambayo itakuwa na ushawishi unatakiwa kuna vitu uweze kuvizingatia na maneno ya kuweza kumshawishi yule ambaye anasoma hiyo barua. So kwa heshima tayari tumeweka mwisho wa barua. So hapa utaweka saini yako wewe, kwa hiyo mimi hapa utaweka, then baada ya hapo chini utaandika jina lako. Okay, mfano mimi Mohamed ambaye naandika hii barua Hafidh. Then baada ya hapo unaweza chini ukaandika mfano
cheo chako, okay, wewe mwandishi. Inatokea mfano muda mwingine unaandika barua na kupeleka kwenye ofisi fulani, tuseme sio barua ya kazi lakini ni barua rasmi. Kama ni ya kuomba mfano ruhusa kwa bosi wako ama kuomba kampuni fulani kushirikiana nao, ni barua rasmi hizo. Unaweza kuweka cheo chako hapa chini, lakini pia unaweza baadaye ukapiga na muhuri wa kampuni ama wa ofisi uliopo hivyo. So barua zinatofautiana, lakini muhimu kujua huu muundo wa barua rasmi unapokuwa. Baada ya hapo utakuwa tayari umekamilisha barua rasmi, simple tu kama hivi ambavyo unaona. Lakini kumbuka nimekwambia hivi vitu vinabadilika. Kwa mfano unaweza hapa ukakuta kuna sanduku la posta, okay? Kwa mfano kama hapa, na ni muhimu kama upo nalo sanduku la posta ukaweza kuweka hapa SLP, then ukaweka mfano, okay, sanduku lako la posta, na baada ya hapo ukaweka Tanzania kama hivyo. Lakini vile vile mfano hapa katika salamu rasmi, kama tunasema mwanzo wa barua na kichwa cha barua, katika mheshimiwa mkurugenzi, unaweza ukaandika pengine unampelekea mwenyekiti, ukaandika mheshimiwa mwenyekiti, ama ukaandika kwa meneja wa huduma kwa wateja, ndo mwanzo wa barua huo unapokuwa. Lakini pengine kwa afisa utumishi, lakini hapa katika kichwa cha habari ya husu ndo unaandika lile lengo kuu la hiyo barua, kwa kuweza kuweka kile kichwa cha barua hiyo. Kwa mfano taarifa ya kuhudhuria mafunzo, ama mfano ya husu malalamiko kuhusu huduma ya simu, unapeleka barua hiyo pengine kwa meneja wa huduma kwa wateja, okay, ukaandika kitu kama hicho. Lakini ndani humu utaandika mfano mimi nimeanza ninakuandikia kuomba nafasi ya kazi, lakini unaweza kuboresha zaidi ukaandika ningependa husika na mada ya hapo juu, ama husika na kichwa cha habari ya barua hii, ningeomba hivi na hivi na hivi. Unaelezea hapo unachotaka kuelezea, lakini isiwe refu sana. Na baada ya hapo sasa, katika hitimisho huku chini, vitu vya chini huku, unaweza ukaweka msisitizo kidogo, naomba uzingatie ombi langu na natumai kujibiwa hivi karibuni kwa heshima zote. Lakini vile vile unaweza ukatumia mfano ningependa kuwa sehemu ya mafanikio ya kampuni hii na nitafurahi sana kupata fursa ya kuzungumza zaidi kuhusu nafasi hii kwa heshima zote. Unamalizia kwa kuweza kufungia na kifungio kizuri, na baada ya hapo utaandika sahihi, saini yako, lakini pia utaandika hilo jina la kwako ambalo umeandika wewe barua hiyo, na yule mtu ambaye itamfika barua hiyo atakuwa tayari anaielewa vizuri barua hiyo kwa kuzingatia huu muundo hapo unaouona. So nadhani tuishie hapa leo katika video hii, sina la ziada. Natumai utakuwa umejifunza kitu japo kidogo, lakini umepata kitu cha kuweza kujifunza. Utasave hii barua yako katika Microsoft Word. Natumai sote tunafahamu jinsi ya kusave. Kama ufahamu, tayari kuna tutorial mbalimbali nimekuwa nikifunza software hii ya Microsoft Word jinsi ya kuitumia. So tuishie hapa, tukutane katika video nyingine.